Mtazamaji, maandalizi ya mazishi ya hayati Rais Mstaafu Mwai Kibaki yamekamilika huko Othaya, huku ibada ya wafu ikitarajiwa kufanyika katika uwanja wa shule ya marekebisho ya Othaya kabla ya hayati Kibaki kuzikwa nyumbani kwake. Maelfu ya waombolezaji pamoja na viongozi wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo. Huko hayo ya kijiri, hospitali ya Othaya iliyokuwa tawi la hospitali kuu ya Kenyatta imebadilishwa jina na kuitwa hospitali ya Mwai Kibaki. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi. Mapema asubuhi, hospitali hii ya Othaya iliyojulikana tawi la hospitali kuu ya Kenyatta ilibadilishwa jina na wafanyikazi katika hospitali hii kufuatia amri kutoka kwa serikali. Sasa hospitali hii itajulikana kama hospitali ya Mwai Kibaki, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya hayati Mwai Kibaki aliyefanikisha ujenzi wake kabla ya kustaafu kutoka uongozini. It's good to honor the departed president because of the work he did. And we believe this is his legacies. This is a hospital which he actively participated in starting. So we believe that we are honoring him by naming this hospital as Mwai Kibaki Hospital. Hospitali hii ambayo hutoa matibabu maalum na huduma nyinginezo kwa wagonjwa huwahudumia maelfu ya Wakenya kila mwaka. Katika uwanja wa shule ya msingi ya marekebisho ya Othaya, kila kitu kitayari kwa ibada ya wafu itakayofanyika hapa. Ndani ya hema, viti vimepangwa vikapangika, jukwaa li tayari, huku maafisa wa usalama wakishika doria kwa miguu na pia kwa farasi. Ijapokuwa ni jambo la kuhuzunisha kwamba tunamlaza mzee, tunampumzisha, wamejiandaa sana, watu wengi wako tayari kujitokeza, kuja kushuhudia. Na tumesema ya kwamba kwa heshima ya Mheshimiwa Rais, wale wageni wote sisi hata kama sisi tumekalia fiti, tutakuwa tukiwapatia, tunapatia hiyo heshima, wakalie, sisi wageni ni wetu. Hii leo mamia ya wakazi wa Othaya walipata fursa ya kufuatilia ibada iliyoandaliwa katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi kwa hisani ya serikali kupitia viwambo vikubwa mjini Othaya vilivyowekwa na serikali. Alikuwa rais wa Kenya nzima, hakuwa rais wa Othaya, na aliondoa watoto barabarani, akaondoa wezi, wale ambao walikuwa wanakuwa wezi kwa sababu ya kukosa masomo. Yeye Kibaki ndiye alileta hii boda boda. Kibaki ndiye alileta mambo ya simu. Kibaki ndiye alileta mambo ya masomo. Watoto hawakuwa naenda masomo. Kibaki ndiye ameinua ekonomi ya nchi hii. Mwili wa hayati Kibaki unatarajiwa kuondoka makafani ya Lee mapema kesho kabla ya mazishi hapa Othaya. Maandalizi ya hafla ya mazishi ya mwenda zake hayati Mwai Kibaki imekamilika hapa Othaya, huku maelfu ya waombolezaji wakitarajiwa kukusanyika hapa kutoa heshima zao za mwisho. Wakazi wa Othaya vilevile wakipata fursa ya kumpungia buriani, kwani mwili wake utasafirishwa kwa njia ya barabara. Melita Oletenges, NTV, katika uwanja wa shule ya marekebisho Othaya.